Kazi ya kiongozi sio kukimbia risk. Sijui risk kwa Kiswahili ni sio ni hasara wanaita. Kazi ya kiongozi sio kukimbia risk. Kazi ya kiongozi ni anapita vipi kwenye hizo risk. Sisi tumejifunza nini kilichotokea kwa wenzetu wa Chadema baada ya kuwa wamemkubali Lowassa na baada ya Lowassa na Sumaye kuamua kurudi CCM. Tumejifunza na hatutarejea makosa ambayo wenzetu waliyafanya. Unadhani ni makosa gani waliyafanya? Mimi naamini kwamba kuna wajibu wa kiuongozi wa kuhakikisha kwamba watu wanajiona ni sehemu ya movement. Ambalo hilo halikufanyika na wataniwia radhi wenzangu kwamba hatukuona kina Lowassa, kina Sumaye wakionekana ni sehemu ya familia ya Chadema. Kwa somo kubwa kwetu ni kuhakikisha kwamba si membe tu na wenzake wote watakokuja, kwa sababu ni wengi ambao wanakuja, wanakuwa ni sehemu ya familia ya ACT. Mfano mzuri, angalia kina Maalim Seif wameingia ACT ni mwaka tu sasa. Unaweza ukimtazama Maalim Seif na wenzake ukadhani walikuwa ACT toka chama kimeanza, sio? Na unaweza ukinitazama mimi na wenzangu tulokuwa ACT ukadhani kwamba tumekuwa na kina Maalim Seif miaka yote ya siasa, sio? Kwa hiyo kuna kazi ya kiuongozi ya kuwafanya watu kujiona ni sehemu ya movement. Umefanya nini kukulifikia hilo? Umefanya nini kukulifikia hilo? Heshima. Heshima. Kitu kimoja ambacho mimi nimekuzwa kisiasa, sio tu ndani ya familia. Mama yangu alikuwa ni mwanasiasa, alikuwa mwenyekiti wa Umoja wa Walemavu Taifa mpaka alipopoteza maisha mwaka 2014. Lakini pili, na hata makuzi yangu ya ndani ya siasa kwa watu ambao wala sio sehemu ya chama nilichokuepo, kina Mzee Sita, kina Dr. Salim, kina Mzee Warioba na kadhalika, ni heshima. Na hakuna kitu ambacho binadamu anathamini kama kuheshimiwa utu wake. Na hili ndilo naliona ambalo halikufanyika kwa kina Sumaye. Sitaki kusema hivyo, lakini hili ndilo naliona kama strength kubwa ya ACT. Kila mtu anajiona ana heshima na ana mchango katika ukuaji wa chama. Na ndio maana sasa hivi huoni tofauti. Watu walidhani kutakuwa na tension kubwa kati ya walokuwa CUF na ACT. Lakini sasa hivi huoni. Unaona kila mtu kama alikuwa ACT tu au alikuwa kafu tu wakafanya shusha tanga na pandisha tanga. Na hiyo ndo silaha yetu kubwa. Na naamini hiki ndicho ambacho kimemvutia zaidi Bernard Kamilus Membe kujiunga nasi tofauti na vyama vingine. Inaonekana kuna chama hata wewe mwenyewe binafsi umeweka imani kubwa sana kwa bwana Membe. Mbali na uzoefu wake kuwa waziri wa mambo ya nje, kutumikia serikali, masuala ya usalama na vitu kama hivyo ambavyo ni vya muhimu, naamini kuna kitu gani ambacho Membe anacho wewe na chama chako mnakiona, labda hata wewe binafsi, labda ambapo labda umma hawakioni? Tumeweka imani kwa mtu yote ambaye ni mwanachama kwetu. Tuliweka imani kwa Maalim Seif na wanachama waliokuwa wanachama wa CUF walivyojiunga, na tunaweka imani kwa ndugu Membe baada ya kujiunga, sababu ni mwanachama wetu, ni sehemu ya ACT. Na ukiachana na hizo faida ambazo umezieleza, uzoefu ambao unaoingiza chama chetu, uiso waziri wa kwanza kwa sehemu ya chama chetu, Maalim Seif amekuwa waziri kiongozi, amekuwa makamu wa rais, tuna watu ambao wamekuwa ni wanasheria wakuu wa serikali Zanzibar, mawaziri wa serikali kama kina Mazrui na kadhalika, na watu ambao wameshiriki kwenye michakato ya muda mrefu ya kutengeneza maridhiano Zanzibar kama kina Ismail Jusa na kadhalika. Kwa hiyo tunaongeza zaidi ujuzi na uzoefu wa namna gani ya kukabiliana na mambo kwenye siasa, sababu siasa zaidi ni majadiliano. Haukubaliani kila kitu kwenye siasa, lakini mnafika katikati kwamba Sami anataka hiki, Zito anataka hiki, lakini hatuwezi kupata vyote, tufike katikati, Sami apate kidogo na Zito apate kidogo, tuweze kwenda. Na
Sidhani pia kama uko sahihi unaposema ni nini ambacho mnaona umma haukioni. Kwa sababu mimi naona ukiachana na wachache ambao wanatupa tahadhari za Loasa 2015 na kurudi, lakini wengi wanadhani kwamba hatua ambayo Membe ameifanya ni hatua sahihi na itaweza kusaidia katika kukuza upinzani. Kama nilivyosema hapo mwanzo, jambo la muhimu sana kuliko yote ni kutorejea makosa. Tusifanye makosa ambayo yalitokea baada ya 2015. Na twende kwenye kuhakikisha kwamba tunajenga sio tu upinzani, lakini tujenge mazingira ambayo tutaweza kuunda serikali Zanzibar na tutaweza kuunda serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila changamoto zozote. Na hili ndio naliona kubwa zaidi ambalo Membe anaweza kutusaidia. Amekuwa serikalini muda mrefu, amekuwa kwenye vyombo vya ulinzi na usalama muda mrefu. Kama vyombo vya ulinzi na usalama vilikuwa vinaogopa, vinadhani kwamba upinzani ukiingia watafukuzwa kazi na kadhalika, vitavunjwa. Sasa mmoja wao ni sehemu ya upinzani. Kwa hiyo wawe assured kwamba sisi tutakachokifanya ni kufanya maboresho, ni kufanya marekebisho, ni kubadilisha mfumo ili dola iweze kuwatumikia watu badala ya watu kuitumikia dola. Wenzenu Chadema na upinzani wengine wakakataa kuungana na nyie kumsimamisha mgombea mmoja ambaye ni Membe. Mtawaelewa na mtawaunga mkono kwa mgombea wao. Siamini kama tutashindwa kuweka mgombea mmoja. Mimi nina matumaini makubwa sana. Aidha Membe wa mtu mwingine, Membe mwenyewe amesema wazi kabisa kwamba ikitokea kuna mtu mwingine wa upinzani ambaye ataweza kuleta ushindi na kumuondoa bwana Magufuli ofisini na CCM madarakani, yeye atakuwa tayari kumunga mkono mtu huyo. Na naamini kabisa kwamba na wagombea wengine vyama vingine vya upinzani wakiona kwamba Membe ndio mtu ambaye anaweza kutusaidia kumuondoa Magufuli madarakani na kuiondoa CCM madarakani, naamini kwamba pia na wao watamuunga mkono. Lakini muhimu sana, na hii ndio hoja ya msingi sana ambayo ningependa uielewe, ni kwamba tunaingia kwenye uchaguzi na vita mbili. Mfumo wetu wa demokrasia wa vyama vingi uko hatarini, na ni hatari ambayo iko wazi kabisa. Tukikaa vibaya, tusiposimama kidete, nchi yetu inaweza kurudi kwenye mfumo wa chama kimoja. Tumeona Zanzibar baada ya uchaguzi wa 2015. Kwa miaka yote toka March 2016 mpaka juzi baraza la wawakilishi lilipovunjwa, ilikuwa ni baraza la wawakilishi ambalo ni la chama kimoja. Tumeona uchaguzi wa serikali za mitaa, baada ya 94% ya wagombea wetu kuenguliwa na sisi kugomea uchaguzi ule, mabaraza yote ya vijiji, serikali za vijiji na mabaraza ya kamati za mitaa zote zimekuwa ni za Chama cha Mapinduzi. Tukikaa vibaya, tutaenda kuipa CCM wanachokitafuta, tutaenda kumpa Magufuli anachokitafuta ya kuwa na bunge ambalo 100% ni CCM, na nchi kurudi kwenye mfumo wa chama kimoja. Kazi ambayo wazee wetu walikuwa wameshaifanya kuirejesha nchi kwenye mfumo wa vyama vingi, kina Prince Bagenda, kina Mashaka Nindichi Moto, kina Mbatia hao walikuwa vijana, kina Anton Kom, kina Ismail Dusa, kina Msafiri Mtemelo, kina Mzee Mlo, kina Maalim Sefu hawa na kama huru yao, wameshaifanya hiyo kazi ya nchi kuingia kwenye mfumo wa vyama vingi. Sasa tuna hatari ya nchi kurudi kwenye mfumo wa chama kimoja. Kwa hiyo ni kazi ya kwanza ambayo tunaenda kujifanya kwenye uchaguzi huu, kuzuia nchi kurudi kwenye mfumo wa chama kimoja. Hatuwezi kuifanya hii kazi kama hatuna ushirikiano. Kazi ya pili ni kazi ya kuwarejeshea furaha wa Tanzania kwa kuiondoa serikali ya Chama cha Mapinduzi ili kuingiza serikali ambayo itaundwa na vyama vya upinzani ambao vitatekeleza sera zitakazowafanya wananchi wawe na furaha, wafanyakazi wapandishwe mishahara kama ilivyo sheria inavyotaka, wakulima wapate bei za mazao yao bila shida yoyote, bila uoga kwamba iko siku jeshi litaenda litachukua mazao yao kwa amri ya amiri jeshi mkuu, na wavuvi wasiogope kuchomewa nyavu zao, wafanya biashara wawe na uhuru wa kufanya biashara katika nchi yetu, waandishi wa habari
waandike habari bila woga kwamba kesho watatekwa au watapotea. Kwa kuna kazi hizo mbili kubwa. Kazi ya kuhami demokrasia na kazi ya kurejesha furaha kwa Watanzania. Hizi kazi haziwezi kufanikiwa kama hatutashirikiana. Kwa ushirikiano sio mjadala tena. Ushirikiano ni jambo la lazima. Mjadala hapa ni nani atapeperusha bendera ya ushirikiano kwenye urais wa Jamhuri ya Muungano, kwenye urais wa Zanzibar, kwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano, wajumbe wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar na madiwani nchi nzima. Huo ndio mjadala. Lakini kama tutaweka mgombea mmoja au la, si mjadala. Na hili ndio jambo ambalo viongozi wakubwa wote wa vyama vya siasa tumekubaliana.